يا وجنا لا جمهوري سلام وان تنزانيا انا وان تنكيني خري يا رما ما سميع وفني كازي نزوري ongera mama samia kazi na iendele tokuma ongera sako mkuu wetu wa wilaya umetenga muda wako sapoti kuja kuitoa ongera mkuu wetu bwana Saadi Mtambule Vijana tumeungana vijana wa mama Samia pamoja kushirikiana sapoti kuja kutoa vidogo tulivyochuma kuja kwenu kuvishea mkituona vijana mmemuona mama Samia Tumekuja kumuwakilisha rais wetu Samia Mkono kumungisha juhudi anazotoa Vyakula tumevileta na lishe zilizobora Zije kwenu msiona piga kelele kidogo Mwazeri njoye tulisema ipoya So for now I'm finishing all what I do see on time But if I am going shall see you next time Papa hands for me for this good performance For giving me congratulations to be a stronger point What I hands for the bang I'm dating up My name is Fumau, you can find me on YouTube Thank you for listening So now I'm finishing up kwaherini shairi nimemaliza sasa nisema asante nimefurahi mara ya kwanza kuja hapa nilikuja na mheshimiwa rais wangu wa klabu ya Yanga Africa nilikuja hapa na leo nimerudi tena kwa jambo la brother wetu kwamba ya sapoti ya brother Msechi kwa hiyo nimefurahi kurejea tena hapa kwa mara nyingine vijana wa Masamia tuko na tunamuungisha mkono rais wetu tunasema na tuunge mkono rais wetu Samia tuwe naye jino kwa jino sote ni wa Tanzania hili la wote pambano nchi yetu kuinua ongera mama Samia kazi na iendelee Umepigaje hapo?